mean to patana na Kamau 205 wakati amemaliza shule huko Japan. Ndio hapo alikuwa ameanza mapo ya professional athletes. Hapo Beren sikuwa namjua sana, nilikuwa namsikia kwa sababu mimi sikuwa na train yeye. So atakati alikuja alinikuta pale hapa site. Hata ni pale nilikuwa na kambi. Nikapata nafasi nikaelekea Japan. Ndio sasa tukakutana naye kule Japan tena. Mwenye ali break record ya half marathon. Sasa hakututupa, tukawa marafiki sana na kabisa. Kutoka hapo hata sisi alikuwa bado tu anajaribu kutuinua. Tuchwana naye akiwa senda ipe. Wakati nilikuwa na train na Robert Kioni. Ndiye alikuwa coach wetu. From Spiri, alikuwa mkaaji wa Spiri. Lakini klabu ilikuwa huko, Oromoran huko, tulikuwa tunatrainia huko. From there tukakuja hapa Nyahururu. Kafos hapo karibu Kafos. So Samuel tulikuwa tunapatana hapo na tukawa marafiki from that time. Sasa mpaka mara yake ya mwisho ya kupumzika. I came to know him during those times when he had not become a world beater. And I knew him from an old teacher, cam coach, also by the name of Kamau Senior. He's the one who, when he was a budding Maradona, Kamau coach or senior brought him to my office. There were some properties that he wanted to buy. That actually was my first contact with him. Aliniuliza wewe kama coach, hebu nieleze kwa sababu kuna experience na unaweza kuwa umejua vile hivyo pia wanatumia ile training wanatumia. So akaniuliza nataka kujua unieleze pekere. Unataka uniambie na train namna gani? Nikamuliza kwa nini, akaniambia ni kwa sababu ile interview picture ya leo. Nataka kujua yeye anapiga kaka gani, kwa sababu huwezi kunipikisha interview na uniambie sitakaa nyuma yake. So nikaeleza yeye ile kitu najua, pekere ni mkibiaji ako na nguvu na mkibiaji amekipia duniani sana. Nikaeleza ile kitu naweza kueleza, ukicheza bekere naweza kupiga rap. Lakini kaambia ile kitu unatakiwa ufanye na ile kitu unatakiwa uende naye ni kuwa uende ukipiga your best time. Akikipia 26 ukipia 27, akipia 27 na ukipia 28, you learn your best. Lakini instead alinieleza, aliniambia ile kitu nakueleza kwa kishia coach, mimi nitakaa miguu ya bekere. Na akaniambia siku ile nitakuwa nikikibia, mimi nataka ukae kwa TV.